nimemwangalia huyu deputy wetu Kashagwa. Huyu ni Mkristo. Huyu nimemuona mara nyingi akiwa kanisani, akiwa na mke wake na mtu anaomba sana, tumesikia akiomba. Ile timu nyingine pale wamemchukua deputy ambaye sisi ambao tunamfahamu, tunajua yeye anasema ni atheist, aamini ya kwamba kuna Mungu. Na sisi ni nchi ya Wakristo. Sisi ni nchi ya Wakristo. Akina mama wanapiga magoti kila jioni kuomba Mwenyezi Mungu. Sisi ni Wakristo. Yeye nataka kuuliza, nyinyi mtakubali mtu ambaye yeye haendi kanisani, mtu ambaye aamini kuna Mungu aingie kule kuongoza nchi yetu? Mimi sio mhubiri, lakini kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 14 nasema ya kwamba msifungwe, do not be bound with unbelievers. Msifungwe na watu ambao hawaamini. Na pia Romans 1:18, Warumi mlango wa kwanza 18, endeni msome, inasema ya kwamba ukimchagua na kumfuata mtu ambaye ni anasema hakuna Mungu, basi umejitafutia laana ya Mwenyezi Mungu. Wakenya tujichunge tusipate laana, kwa sababu sisi tunataka maendeleo ya haki na maendeleo ambayo yatakuja kwa njia ya chapter. Na hiyo ndio mimi nimesema ya kwamba nikiwa katika Kenya Kwanza, sisi tunajua tuunga serikali na tutapata hali nzuri ya maisha. Asante sana na Mola wabariki. Asante sana Governor Mutua.